The church is very empty today, but anyway, we will worship. Yeah, as much as the church is free, there are no people, I want to believe that wherever you are, the Lord is with you. So welcome to church, welcome to Sunday, welcome to church. Just like you have been missing church, today we are right here with you. Enjoy the service with us. Enjoy. May God bless you so much. This is church. Where's the praise and worship team? No. You have to access the Holy of Holies by yourself. So welcome. Welcome to the service. May God bless you so much as you listen to our preaching, as you just fellowship with us tonight. May God bless you so much. Amen. Welcome to South B PEFA Church. Karibu katika kanisa la South B PEFA. Welcome on this social media as we bring the word of God to you. Karibu katika mtandao huu wa kijamii wakati tunaleta neno la Bwana kwenu. Today, the 5th of April 2020. Leo hii Aprili tarehe 5, 2020. Complying with the government requirement. Tukitilia manani kanuni za serikali. We want to thank God for our president. Tungependa kushukuru Mungu kwa rais wetu. For the measures he took. Kwa sababu ya mikakati aliyochukua to protect us as a nation, ili kutukinga sisi kama taifa. And before we pray and I bring the word of God to you, na kabla tuombe na nilete neno la Bwana kwenu, I want to urge all our members, ningependa kuwasihi washirika wetu wote, kindly wash your hands, tafadhali osha mikono yako. Keep social distance. Weka nafasi kati yako na mtu mwingine. Come on, don't spiritualize this thing. Tafadhali msitilie haya mambo kiungu. It is serious. Ni kuu sana. Every regulation that the government has given. Kila kanuni ambayo serikali imesema. We want to urge you to comply with it. Tungependa kuwasihi mtilie manani. Make sure you are in the house. Hakikisha uko kwenye nyumba. By 7. Saa moja usiku. Stay with your family. Na uketi na jamii yako. Begin to lift the family altar. Anza kuinua madhabahu ya kifamilia. And the Lord is going to hear and bless us. Na Bwana atasikia na atatubariki. Today, Sunday the 5th. Leo hii Jumapili tarehe 5. Is a special Sunday for us in PEFA Church South B. Ni Jumapili speciali kwa sisi wana PEFA South B. This is the day we were to do a fundraising to finish our school project. Hii ni siku ambayo tungefanya changisho kumaliza project yetu ya shule. It is not going to stop. Haitasimama. I will speak that later on, but before we continue with the service and bring the word of God that has given me. Kabla tuendelee nilete neno la Bwana ambalo ametupa. Let me allow Reverend Margaret, who is my wife, to come and open with the prayer. Acha tumruhusu Reverend Margaret aje afungue na maombi. Welcome Margaret. Karibu kasisi. Amen. Praise God. Bwana sifiwe. Praise God again. Bwana sifiwe tena. Yes, you have heard. Jinsi umesikia. My name is Margaret Munai. Anaitwa Margaret Munai. And I'm born again. Ameokoka. The word of God in the book of Matthew 24:35. Neno la Bwana katika Mathayo 24:35. Inasema mbingu na dunia zitapita. But the word of God shall remain forever. Lakini neno la Bwana litabaki milele. And that is the word that we are bringing to you. Na hilo ndilo neno tunawaletea kwenu. Through the servant of God. Kupitia kwa mtumishi wa Mungu. And I believe that it is going to give you strength. Na naamini litawapea nguvu. That you may be able to move on at this difficult time. Ili muweze kusonga mbele kwa hati nyakati hizi ngumu. Keep on trusting and hoping unto the Lord. Endelea kumwaminia na kumtumainia Bwana. Nothing that is hard.
hard unto him. Kwa sababu hakuna kitu kigumu mbele zake. So let us pray. Our Father and our Redeemer, in the mighty name of Jesus, we want to thank you and to worship you for whom you are, Almighty God. Thank you, Jesus, even for this opportunity that you have given us, O God, to share your word, O mighty Redeemer. I commit your servant unto your able hands, O mighty God. I know that he's just a vessel, O my Father, and he's ready to be used by you, O mighty God, even to take your word to the whole world, O my Father. Let now, Father, in the mighty name of Jesus, as your word comes forth, O mighty God, I pray that it is going to strengthen, O God. It is going to bring healing, O mighty Father. It is going to give us hope, O mighty Father, even to move on, O my Savior. I commit our nation, Kenya, unto your hands, O God. I commit the whole world unto you, my Father. Even at these difficult times that we are in, O mighty God, Jehovah, you are the Lord. You will remain faithful, O mighty God. King of glory, have mercy upon us, O my Father. Where we have left your ways, O God, where we have not been faithful to you, mighty God, we pray that you may forgive us, O Jehovah. My God and my Father, we know that you are hearing the prayers of your people, O God, and you are coming to save us, O mighty Father. We thank you, Jesus, we honor you. For it is in Jesus' name we pray and give thanks. Amen. Amen. God bless you so much. Mungu awabariki sana. Karibu askofu. Thank you for the wonderful prayer. Asante kwa kuomba vizuri. Today, church, leo kanisa, it is amazing I'm speaking to an empty hall. Inashangaza nazungumuza kwa ukumbi ambao ni utupu. But I am glad you are able to listen and receive what God has put in my heart. Lakini na furaha mnaweza kusikia na mweze kupata kile ambacho Bwana ametia moyoni mwangu. I was praying about this current situation. Wakati nilikuwa naomba kuhusu hali hii ya sasa. The Lord laid a word in me. Bwana alitia I believe this word is going to be a blessing not only to the congregation in South B, naamini neno halitakuwa la baraka tu kwa kusanyiko la South B, but to everyone else who's watching us. Lakini kwa kila mmoja ambaye anatusikiza. In these current circumstances, kwa hali hizi sasa, when everything has collapsed, wakati vitu vyote vimeanguka, when everything is down, wakati kila kitu kiko chini, we have been squeezed from every corner, tumefinywa kutoka kwa pande zote. I want you to understand. Ningependa muelewe. Let us depend on God. Wacha tukamtegemee Bwana. My sermon today, ujumbe wangu leo, is depending on God. Ni kumtegemea Mungu. When everything closes, wakati mambo mengi mambo yote yanafungwa, when there is no place we can run to, wakati hakuna pahali tunaweza kimbilia, when the virus corona is knocking, wakati virusi vya corona vinabisha, let us depend on God. Wacha tukamtegemee Mungu. Money cannot help. Pesa haziwezi saidia. Friends cannot help. Marafiki hawezi saidia. But when we depend on God, lakini tukimtegemea Mungu, the Lord is going to help us. Mungu atatusaidia. I want to read a long scripture today. Ningependa kusoma maandiko marefu leo. Turn with me in the book of 2 Chronicles chapter 13. Ngeuka nami kitabu cha mambo ya nyakati 13. And I will be reading a long scripture. Actually, we would want to do the whole of that chapter. Na nitakuwa nasoma kifungu kikubwa. But allow me to begin from verse number 10 to verse number 18. Niruhusu nianzie mstari wa 10 hadi 18. And then I'll give you a background of the same. Alafu nitawapea historia ya maandiko hayo. Remember, depending on God. Kumbuka kumtegemea Mungu. In the book of 2 Chronicles chapter 13 verse number 10, the Bible says. Kitabu cha mambo ya nyakati 13:10 Biblia inasema. But as for us, lakini kwetu, the Lord is our God. Bwana ni Mungu wetu. And we have not forsaken him. Na hatujamwacha. And the priests who minister to the Lord, na makuhani wanaomhudumia Bwana, are the sons of Aaron, ni wana wa Aruni, and the Levites, na Walawi, attend to their duties, kushughulikia kazi zao. Verse number 11. And they burn to the Lord every morning, na wanachoma kwa Bwana kila asubuhi, and every evening, na kila jioni, burnt sacrifices, dhabihu za kuteketezwa, and sweet incense, na arufu nzuri. They also set the showbread in order, na pia wanaweka mkate wa mezani sawa sawa, on the pure gold table, na dhahabu iliyo safi, and the lampstand of the gold, na kile kitu cha kuweka dhahabu, with its lamp to burn every evening, na taa zake zikaweze kuwaka kila jioni. For we keep the commandment of the Lord, kwa sababu tunazieka amri za Bwana God, Mungu wetu. But you have forsaken lakini him, lakini nyinyi mumemwacha.
Now, look. Kwa hivyo tazama. God himself is with us. Bwana mwenyewe yuko pamoja nasi. Come on, people. God is with us. Jo watu, Mungu yuko pamoja nasi. No matter what is happening, God is with us. Licha ya kile kinafanyika, Bwana yuko pamoja nasi. Our head. Kichwa chetu. And his priests. Na makuhani wake, with sounding trumpets to na, sound the alarm. Na tarumbeta za kupulizwa kutoa sauti kupaza. Kinyume nanyi. Oh, children of Israel. Enyi wana wa Israeli. Do not fight against the Lord God of your father. Musipigane kinyume na Bwana Mungu babu Mungu wa baba zenu. Oh, you shall not prosper. Kwa sababu hamtafaulu. Verse number 13. 13. But Jeroboam caused an ambush to go around behind them. Lakini Yeroboamu akaanza kuenda kuwazunguka. So they were in front of Judah. Kwa hivyo walikuwa mbele ya Yuda. And the ambush was behind them. Na kusanyiko hilo lilikuwa kando yao. Verse 14, and when Judah looked around. Na 14 wakati Yuda aliangalia kando yake. To their surprise, the battle line was at both front and rear. Wakashangaa kwamba wamezungukwa mbele na nyuma. And they cried out to the Lord. Na wakamlilia Bwana. And the priest sounded the trumpet. Na makuhani wakapuliza tarumbeta. I love that verse 14. Napenda huo mstari 14. Jeroboam ambushed the children of Israel. Yeroboamu akaweza kuweka kuteka nyara wana wa Israeli. From every corner. Kwa kila upande. Just as we have been ambushed by this disease corona. Kama jinsi tumeshambuliwa na ugonjwa huu corona. And what did they do? Lakini walifanya nini? They raised their voices to the Lord. Waliinua sauti zao kwa Bwana. Verse number 15. Then the men of Judah shout. Wale wanaume wa Yuda wakapiga sauti. And as the men of Judah shouted. Na wakati walipaza sauti. Happened that God struck Jeroboam and all Israel before Abijah and Judah. Bwana akampiga Yeroboamu na wana wa Israeli wote mbele ya Abijah. Another powerful scripture right there. 15 mstari mwingine wa nguvu. Jeroboam has raised an ambush against the Israelites. Yeroboamu ameteka nyara wana wa Israeli. Against Judah and Benjamin. Kinyume ya Yuda na Benjamin. Just like corona has ambushed us. Kama jinsi corona imetuvamia. I am here to tell you today. Niko hapa kuambia leo. This month of April. Mwezi wa April. Corona is coming down in the name of Corona inakuja chini katika jina la Yesu. Not in Kenya but in the whole world. Si Kenya pekee lakini dunia nzima. The hand of God is coming over this land. Mkono wa Bwana unakuja juu yake. Verse number 16. And the children of Israel fled before Judah. Na wana wa Israeli wakatoroka mbele ya Yuda. And God delivered them into their hands. Na Bwana akawakabidhi mikononi mwao. Verse number 17. Abijah na watu wake wakaweza kuwaua watu wengi. So 500,000 choice men of Israel fell slain. Watu 1,500 wa Israeli waliogora wakaanguka. I love verse number 18. Napenda mstari wa 18. Look at verse number 18, my brothers and my sisters. Tazama mstari wa 18 ndugu zangu. Thus the children of Israel. Kwa hivyo wana wa Israeli were subdued at that time. Wakafinyiliwa na wakashindwa kwa huo wakati. Children of Judah. Na wana wa Yuda. They prevailed. Wakashinda. Because they relied on the Lord God of their father. Kwa sababu walimtegemea Bwana Mungu wa baba zao. They depended on God. Walimtegemea Mungu. In moments like this. Wakati kama huu. I challenge us here today. Na watia changamoto leo. In your homes. Katika nyumba yako. In the challenges you have. Katika changamoto mlizo nazo. Depend on God. Wacha tukamtegemee Mungu. Let us depend on God. Tukamtegemee Mungu. Now, what does that word depend mean? Kwa hivyo hilo neno kutegemea inamaanisha nini? It means to be controlled. Inamaanisha kuzuiwa. It means to be determined. Inamaanisha kuwa wakakamavu. It means to rely for support. Inamaanisha kutegemea kwa msaada. It means to lean on God. Inamaanisha kumtegemea Bwana. It means to
place our trust in him. Inamaanisha kuweka matumaini yetu kwake. My brothers and my sisters, ndugu zangu, there is nothing more we can do in moments like this. Hakuna chochote tunaweza kufanya wakati kama huu. I want to call upon everyone. Na ningependa kuita kila mmoja. Let us depend on God. Wacha tukamtegemee Mungu. Hallelujah. Hallelujah. I am reminded of the Titanic. Ninakumbushwa kuhusu Titanic. A ship that was said to be unsinkable. Meli ambayo ilisemekana kwamba hii haiwezi zama. It was one of the largest and eloquent ships in the world. Ilikuwa kubwa sana ya kupendeza dunia nzima. The man who built it. Jamaa aliyejenga. The man who built the Titanic was once asked in an interview. Jamaa aliyejenga meli hiyo wakati mwingine akaulizwa. How safe do you think the Titanic is? Je, meli hiyo ni salama kiwango kipi? With a tone. Na kwa kuongea kwake. He said, akasema, not even God can sink it. Hata Mungu mwenyewe haezi zamisha meli hiyo. Massive ship. Hiyo meli kubwa. Which carried a large number of passengers. Ambayo ilikuwa inabeba watu wengi. And crew. Na umati mkubwa. Once it was released to go. Wakati iliachiliwa kwenda. It hit an iceberg. Ikaweza kumbana na barafu kubwa. It split into two. Ikavunjika vipande viwili. And sank, killing 1,500 passengers. Na ikazama ikaua watu 1,500. They had relied on their strength. Walikuwa wametegemea nguvu zao. They had relied on their mind. Walikuwa wametegemea akili zao. They had relied on their finances. Walikuwa wametegemea pesa zao. And they said, not even God. Wakasema hata Mungu mwenyewe. And the Titanic. Na hiyo meli. It sank. Ikazama. My brothers and my sisters. Ndugu zangu. Let us depend on God. Wacha tukamtegemee Mungu. In the scriptures we have read. Katika maandiko tumesoma. I want now to narrow down to that so that we can capture something. Nataka tujikite hapo ili mkaweze kupata kitu. When you read chapter 13 of 2 Chronicles. Wakati unasoma mlango 13 wa Mambo ya Nyakati. The kingdom of Israel had been divided. Ufalme wa Israeli ulikuwa umegawanywa. Solomon's son Rehoboam. Mtoto wa Solomon Rehoboam decided to task the people more than ever before. Aliamua kugawanya watu zaidi kuliko kitambo. He to tax the people. Kuwafanyisha kazi. And so the people rebelled against him. Kwa hivyo watu wakaenda kinyume na yeye. And the rebellion was led by the man Jeroboam. Na hiyo kukimbia ikaongozwa na mtu anaitwa Jeroboam. Jeroboam was not faithful to the Lord. Jeroboam hakuwa mwaminifu kwa Mungu. As a result of that rebellion. Kutokana na hiyo hali. Remember this after Solomon had been leader. Kumbuka hii ni baada ya Solomoni kuwa kiongozi. And so now the next king is Rehoboam. Kwa hivyo mfalme aliyefuata alikuwa anaitwa Jeroboam. Because of the heavy taxes he put on people. Na kwa sababu ya ushuru mkuu aliyowekea watu. Jeroboam led a split. Akaweza kuleta mgawanyiko. He led rebellion. Akafanya ile hali ya kutotii. And so the kingdom was divided into two. Kwa hivyo ufalme ugawanywa mara mbili. There was the northern kingdom. Kulikuwa na ufalme wa kaskazini. And the southern kingdom. Na ufalme wa kuzini. The northern kingdom. Ufalme wa kaskazini. It had 11 tribes. Ilikuwa na makabila 11. No, sorry. It had 10 tribes. Ilikuwa na kabila 10. The southern kingdom. Ufalme wa kusini. It only had 2 tribes. Ilikuwa tu na kabila 2. So now the northern kingdom. Kwa hivyo ufalme wa kaskazini. It was led by Rehoboam. Uliongozwa na Jeroboam. And the southern kingdom. Na ule wa kusini. Was led by Jeroboam. Ukaongozwa na Jeroboam. Hallelujah. Now, as we continue to read this story. Kwa hivyo wakati tunaendelea kusoma maandiko haya. The southern kingdom. Ufalme wa kusini. It only had 2 tribes. Ilikuwa tu na kabila 2. That is the Judah. Kulikuwa na Yuda. And Benjamites. Na kulikuwa na Benjamin. But the northern kingdom. Na ule ufalme wa kaskazini. It had 10 tribes. Ilikuwa na kabila 10. And so as we come to chapter 13. Kwa hivyo wakati tunakuja kwa mlango 13. There is war, civil war. Kuna vita vya mmoja kwa mwingine. The Israelites themselves. Kati ya wana wa Israeli wenyewe. The northern kingdom. Wale wa kaskazini. And the southern kingdom. Na wale wa ufalme wa kusini. At this particular time. Kwa hivyo kwa wakati huu. Rehoboam is dead. Jeroboam amekufa. He's not there. Hayuko. And so the person leading, Rehoboam is dead. The person leading now the other kingdom is
Abijah. Jamaa anayeongoza huo ufalme mwingine alikuwa anaitwa Abijah. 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 So Abijah is the one leading. Abijah ndiye anayeongoza. So now because there is civil war between them. Kwa sababu kuna vita vya mmoja kwa mwingine miongoni mwao. You can read this from verse number 1, verse number 2, verse number 3, verse number 4. Naweza soma mstari wa kwanza hadi wa nne. What happens here is this. Kile ambacho kinafanyika hapa ni now Abijah brings his two tribes. Abijah analeta makabila yake mawili. And he forms an army. Na anatengeneza jeshi of 400 people. Ya watu 400. 400 people. Watu 400. They are ready for war. Wako tayari kwa vita. Remember, this is a civil war between themselves. Kumbuka hivi ni vita baina yao. And then also, kwa hivyo tena, Jeroboam forms another army. Anatengeza jeshi jingine. 800,000 soldiers. Watu 1,800 wanajeshi. My friend, who is going to win this war? Je, hapa ndugu zangu, nani atashinda vita hivi? 800,000. Watu 1,800. 400,000. Na watu 1,400. I can see Abijah has already lost the war. Naona Abijah tayari amepoteza vita. But let me tell you what. Lakini niwaambie kitu. Abijah is not depending on the soldiers. Abijah hategemei wanajeshi. Abijah is depending on God. Abijah anamtegemea Mungu. Oh, Jeroboam is depending on his strength. Jeroboam anategemea nguvu zake. Jeroboam had stopped people not to worship God. Jeroboam alikuwa amesimamisha watu wasimwabudu Mungu. He did not allow them to go to Jerusalem. Hakuwaruhusu waende Yerusalemu. And so he's now gotten a chance. Kwa hivyo amepata wakati to go and crush Benjamin. Aende awafinyilie chini na kuua wana Benjamin. Judahites, na awaue wana Yuda. So that he may bring the kingdom together. Ili alete ufalme pamoja. Abijah being the king. Na Abijah akiwa mfalme. He is depending on God. Anamtegemea Mungu. He is depending on God. Anamtegemea Mungu. My brothers and my sisters. Ndugu zangu. We are all crushed. Wote tumefinywa. We are all in fear. Wote tuko kwenye woga. But in moments like this. Lakini kwa wakati kama huu. Depend on God. Mtegemee Mungu. Depend on God. Mtegemee Mungu. Abijah. Abijah. With only 400. Na jeshi la watu 1,400. Depending on God. Alimtegemea Mungu. And I want to bring a few things here before we close. Na ningependa nilete mambo kadha hapa kabla tufunge. Look at what Abijah did. Angalia kile Abijah alichofanya. He tried to do diplomacy. Alitaka fanya mambo ya kidiplomasia. He wanted to talk to his brother, the next king, Jeroboam. Alitaka ongee na ndugu yake mfalme mwingine Jeroboam. But as he was doing that, lakini wakati anazungumza naye, in verse number 10, mstari wa 10, where I want to bring my first point as we depend on God. Wakati nataka kuleta hoja ya kwanza wakati tunamtegemea Mungu. When you are down, wakati uko chini. When everything has crashed, wakati mambo yote yamekufinya. When everything has gone, wakati kila kitu kimeenda. Your money is gone. Pesa zimeenda. Your job is gone. Kazi imeenda. Your health is gone. Afya imeenda. Depend on God. Tegemee Mungu. Abijah number 1. Abijah ya kwanza. He realizes that he needs to depend on God. Aligundua ya kwamba yafaa amtegemee Mungu. Because without God, kwa sababu bila ya Mungu, he cannot do it. Hawezi faulu. Look at verse number 10. Angazia mstari wa 10. But as for us, lakini kwetu, the Lord is our God. Bwana ndiye Mungu wetu. We have not forsaken him. Hatujamwacha. The Lord is our God. Bwana ni Mungu wetu. Hey church, the Lord is our God. Kanisa, Bwana ni Mungu wetu. Yes, we only have 400. Ndio tuko tuna 1,400. Jeroboam has 8,000. Huyo ako na 1,800. We are depending on God. Tunamtegemea Mungu. When this thing is crushing us. Hata wakati kitu inatufinya. Let us depend on God. Tumtegemee Mungu. Depend on God. Tegemea Mungu. Abijah was the weak one. Abijah ndiye alikuwa mnyonge. But he put his trust in God. Lakini aliweka imani yake kwa Mungu. Jeroboam put his trust in his army. Yeroboam aliweka imani yake kwa jeshi lake. Kanisa, depend on God. Muamini Mungu. Depend on God. Tegemee Mungu. But for us, lakini kwetu, the Lord God, Bwana, is our God. Bwana ni Mungu wetu. And he will not forsake us. Na hata tuacha. God will not forsake you. Bwana hata kuacha. God will not forsake you. Bwana hata kuacha. God will not forsake you. Bwana hata kuacha. Depend on God. Tegemee Mungu. Even as we follow the government guidelines. Hata wakati tunafuatilia kanuni za serikali. Let us depend on God. Tumtegemee Mungu. Number 2. Ya pili. Depend
realize this battle is not physical. Kumbuka hivi vita si vya kimwili. This battle is spiritual. Hivi vita ni vya kiroho. In verse number 12. Mstari wa 12. This battle is not physical. Vita hivi si vya kimwili. It has affected everywhere. Imeathiri kote kote. Look at how people have died in Spain. Angalia jinsi watu wamekufa kule Spain. Look at how people have died in Italy. Angalia jinsi watu wamekufa kule Italy. And many other nations that I cannot finish mentioning. Na mataifa mengi ambayo siwezi maliza. I want you to know. Ningependa ujue. It is time we rose up. Aha, ni wakati ya fatu wa muke. And we begin to instantly call upon God. Tuamue kumuita Mungu mara moja. Look at verse number 12. Angalia mstari wa 12. Now look. Tazama. God himself is with us. Bwana mwenyewe yuko pamoja nasi. As our head. Kama kichwa chetu. God himself is with us. Bwana mwenyewe yuko pamoja nasi. As our head. Kama kichwa chetu. Hallelujah. Hallelujah. The scientists, they need God. Hey, wanasayansi wanahitaji Mungu. Madaktari wanahitaji Mungu. In fact, they need God. Wale wameathiriwa wanahitaji Mungu. God himself. Bwana mwenyewe is with us. Yuko pamoja nasi. I want you to know, people. Ningependa mjue watu. God has not forsaken us. Bwana hajatuacha. This is not punishment. Hukumu. All that God wants us to do is to depend on him. Kile Bwana anataka tufanye ni kumtegemea yeye. Hallelujah. Hallelujah. It is not physical. Si ya kimwili. It is spiritual. Ni ya kiroho. I am calling upon you now. Ninakuita sasa. In your house. Katika nyumba yako. Make an altar. Tengeza madhabahu. Your children. Ita watoto wako. Your husband. Ita mumeo. Kneel down. Piga magoti chini. Call upon the name of the Lord. Ita jina la Bwana. Hallelujah. Hallelujah. This battle is not physical. Hivi vita si vya kimwili. It is spiritual. Ni vya kiroho. Now look. Kwa hivyo tazama. God himself. Bwana mwenyewe. He is with us. Yuko pamoja nasi. And I want you to know God is with us. Na ningependa mjue Mungu yuko pamoja nasi. God has not forsaken us. Mungu hajatuacha. This month of April. Huu mwezi wa April. Must come down. Corona lazima kuje chini. Every enemy must come down. Kila adui lazima kuje chini. Wickedness must come down. Kila uovu lazima kuje chini. We are depending on God. Kwa sababu tunamtegemea Mungu. We have totally surrendered to him. Tumejiachilia kabisa kwa Mungu. Number 3. Ya tatu. Rely on the power of God. Tegemea nguvu za Mungu. Rely on the power of God. Tegemea nguvu za Mungu. Look at verse number 14. Verse number 14 and 15. What does it say? Inasema nini? When Judah realized that they were being attacked. Wakati Yuda aligundua kwamba wanashambuliwa. From the front. Kule mbele. Verse number 14. And when Judah looked around. Wakati Yuda aliangalia kote kote. To their surprise. Wakashangaa. The battle line was already drawn. Walikuwa shatengenezewa pahali pa vita. The enemy, Jeroboam, had come. Adui Jeroboam alikuwa amekuja. With his army. Amekuja na jeshi lake. And ambushed them. Na akawateka nyara. Surrounded them. Akawazunguka. Ready to finish them. Tayari kuwamaliza. Just like what has happened to us. Jinsi kile kimetufanyikia sisi. Corona has ambushed everyone. Corona imeshambulia kila mmoja. Hatuna popote pa kukimbilia. We are having self quarantine. Tuko tumejifungia kwenye manyumba. Even as we are in the houses. Hata wakati tuko kwenye nyumba. Hallelujah. I love what Abijah did with his people. Napenda kile Abijah alifanya na watu wake. They cried out to the Lord. Walilia kwa sauti kwa Mungu. And the priest sounded the trumpets. Na wale makuhani wakapuliza tarumbeta. The men of Judah shouted. Wakati wale wanaume wa Yuda wakapaza sauti. Kapaza sauti. And as they continue to shout, as they wakati waliendelea kupaza sauti, God struck Jeroboam. Ikafanyika Bwana akampiga Jeroboam. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Our Jeroboam is corona. Jeroboam wetu ni corona. What we are fighting in this season is corona. Kile tunapigana nacho kwa majira haya ni corona. Voices to Jehovah. Tuinue sauti zetu kwa Yehova. Glorify Jehovah. Tumutukuze Yehova. Jehovah. Tumuinue Yehova. Wakati namwendea kumuinua Yehova. Tunakanyaga corona. Tunakanyaga corona. The Lord is fighting the battle. Bwana anapigana vita. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. This battle we are going to win. Hivi vita lazima tushinde. This battle we are going to win. Hivi vita lazima tushinde. This battle we are going to win. Hivi vita lazima tushinde. Look at verse number 17. Gazia mstari wa 17. Verse number 17. Mstari wa 17. Then Abijah and his people. Abijah na watu wake. Struck them
with great slaughter. Wakawachinja kwa kundi kubwa. So 500,000 choice men of Israel. Kwa hivyo watu 1500 wa Israeli waliopora. Wakaanguka wamekufa. Hallelujah. Hallelujah. Abija had only 400,000. Abija alikuwa na watu 1400 pekee. And Jeroboam had 800,000. Na Jeroboam alikuwa na 1800. Look at what that happened. Tazama kile kilichofanyika. 100 watu 1500 wakaanguka. Oh, Abijah now has more. Abijah sasa kona wengi. Jeroboam has only 300,000. Akona wale 1300 pekee. Ladies and gentlemen, kwa hivyo ndugu zangu, I can see this thing is coming down. Naona kitu kinakuja chini. As I want to bring this thing to a conclusion. Wakati nataka kumalizie. I want you to understand. Ningependa ujue. When the children of Israel, wakati wana wa Israeli, they came to the Red Sea. Walikuja bahari ya Shamu. They could not go in front because the Red Sea was there. Hawagenda mbele kwa sababu bahari ya Shamu ilikuwa. They could not come back because the Egyptians were after them. Hawangerudi nyuma kwa sababu wale wa Misri walikuwa wanawafuata. They depended on God. Walimtegemea Mungu. They depended on God. Walimtegemea Mungu. Shadrach, Meshach and Abednego. Shadrach, Meshach and Abednego. When they were thrown in the fire. Wakati walitupwa kwenye moto. They put their trust in God. Waliweka imani yao kwa Mungu. And when the king came to see. Wakati mfalme alikuja kuona. He saw the fourth man. Aliona mtu wa nne. Shadrach, Meshach and Abednego. Kwa sababu Shadrach, Meshach and Abednego. Depended on God. Walimtegemea Mungu. Daniel, nakumbushwa Daniel, when he was in the lion's den, wakati alikuwa kwenye tundu la simba, he turned, instead of the lions drifting on him, badala ya simba kumrarua, he turned the lions into a bedroom. Akageuza pale kuwa pahali pa kwake kupumzika. Kwa nini? Daniel depended on God. Kwa sababu Danieli alimtegemea Mungu. I am reminded of John. Nakumbushwa Yohana. In the island of Patmos. Akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. He depended on God. Alimtegemea Mungu. And when he was put in boiling oil. Hata kama aliweka kwa mafuta yanayochemka. God visited him. Bwana alimtembelea. I challenge us as church today. Na watia changamoto kama kanisa. Let us depend on God. Wacha tukamtegemee Mungu. No matter what. Kando, let them take everything away from you. Wachukue kila kitu kutoka kwako. Let us depend on God. Lakini tumtegemee Mungu. Don't forget the three things I've mentioned. Usisahau mambo matatu nimesema. Realize your dependence on the Lord. Kumbuka kutegemea kwako kwa Mungu. Realize your battle as a spiritual battle. Kumbuka vita hivi ni vya kiroho. And rely on the power of God. Na ukaweze kutegemea nguvu za Mungu. Open your hands. Ngua mikono yako. Lift your eyes. Ngua macho yako. Let us pray together. Tuombe pamoja. Our Father and our God. Our Father and our God. Baba wetu na Mungu wetu. We thank you for this day. Tunakushukuru kwa siku hii. We thank you for the men and women who are viewing us. Tunakushukuru kwa waume na wake wanaotutazama. We pray that Lord, irrespective of what is happening. Tunaomba Bwana kando na licha kile kinachofanyika. We are going to depend on you. Tunaenda kukutegemea wewe. We are going to rely on you. Tunaenda kukutegemea wewe. Some trust on chariots. Wengine wanaamini magari ya moto. Some trust on horses. Wengine wanaamini farasi. But we shall trust in you. Lakini tutaamini wewe. Lord, your name is a strong tower. Wana jina lako ni ngome imara. The righteous run through it and they are safe. Wenye haki ulikimbilia wakawa salama. I pray. Naomba Bwana. Wacha wakao we salama. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We bind the spirit of corona. Tunafunga roho wa corona. We rise against this virus. Tunainuka kinyume na virusi hivi. We rise it out of every land. Tunaimaza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. We release the blood of Jesus. Tunaachilia damu ya Yesu. We speak the blood of Jesus. Tunatangaza damu ya Yesu. Men and women of God. Tunatangaza watu wa Mungu. Who are depending on you. Ambao wanamtegemea Mungu. They are safe. Wako salama. We thank you. Tunakushukuru. We bless you. Tunakubariki. In the name of the Father. Katika jina la Baba. And of the Son. Na la Mwana. And of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu. We pray and believe. Tunaomba na kuamini. Amen. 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 Give the Lord a mighty hand wherever Mina you are. Ninapigia makofi. Bwana makofi. We want to read Genesis 8:22. Tungependa kusoma Mwanzo 8:22. The verse that will lead us into our giving. Mstari ambao utatuongoza katika kutoa kwetu. Then Noah built an altar to the Lord. Nuhu akajenga madhabahu kwa Bwana. And taking some of all the clean animals and clean birds. Na akachukua baadhi ya wanyama safi na ndege safi. He sacrificed burnt offering on it. Akatoa
sadaka ya kuteketeza pale. The Lord smelled the pleasing aroma and said in his heart, Bwana akanusia harufu ile nzuri akasema moyoni mwake, Never again will I curse the ground because of man. Mimi tena sitailaani ardhi kwa sababu ya binadamu. Even though every inclination of his heart is evil from childhood. Hata kama mawazo yake yote ni maovu kuanzia utotoni. And never again will I destroy all living creatures as I have done. Na tena sitaangamiza viumbe vyote kama jinsi nimefanya. As long as the earth endures seed time and harvest, kama jinsi ardhi idumuvyo wakati wa kupanda na kuvuna, cold and heat, wakati wa baridi na wa jua, summer and winter, wakati wa mvua na ambako hakuna mvua, day and night will never cease, usiku na mchana havitakoma. So this one is the verses are encouraging us to give into and to the Lord. Mstari hii inatutia moyo tutoe kwa Bwana. And we shall harvest in due season. Na tutavuna hivi punde. So for our church members, you're encouraged to give through our PayBill number. Washirika wetu wa kanisa tunawahimiza kutoa kupitia kwa hiyo nambari. 400-222-222. And then you put your account number as account number ni 514-514-860-860 and then followed by hash kuna hash and then your membership number alafu utaweka membership number yako or your name ama jina lako and God will bless you na Bwana atakubariki. Even for our viewers, hata wale wanaotutizama, and you are not our church member, na wewe si mshirika, and you would like to support this ministry, na ungependa kusimama na huduma hii, you can also give through the same PayBill number. Unaweza toa kupitia kwa PayBill number hiyo hiyo. Even for your offerings, apart from your tithes, hata kando na tithe yako zaka, unaweza toa pia matoleo yako. You can still give through the same number. Unaweza toa kupitia kwa hiyo hiyo number. And God will bless you. Na Bwana atakubariki. Amen. Amina. Greetings in the name of Jesus. Salamu katika jina la Yesu. Today being the 5th of April, leo hii ikiwa siku ya Aprili tarehe 5, I know you have been blessed with the sermon that I've just released. Najua umebarikiwa na ujumbe ambao nimeachilia. Depending on God. Kumtegemea Mungu. PEFA Church South B and all the viewers. Kanisa la PEFA Church South B na wale wanaotutazama wote. Let us depend on God. Wacha tukamtegemee Mungu. Today, leo hii, it's our day of a fundraiser. Ni siku ya changisho. Yes, we are locked in our houses. Ndio tumefungiwa kwenye nyumba zetu. Yes, we cannot congregate together. Ndio hatuwezi kusanyika pamoja. But we are still depending on God. Lakini bado tunamtegemea Mungu. I want to urge all the members of South B. Ningependa kuwasihi wana South B wote. Today is our fundraising day. Leo hii ni siku yetu ya kuchangisha. We are going to give sacrificially. Tunaenda kutoa dhabihu. Towards the school project. Kwa sababu ya mradi wa shule. Prayer center. Kwa sababu ya prayer center. I kindly urge you. Tafadhali na wasihi. Let us not listen to the enemy's voice. Wacha tusisikie sauti ya adui. And let us give. Na tutoe. Through the PayBill number that appears on the screen. Tutoe kupitia kwa PayBill number ambayo iko kwenye screen zetu. I want to urge every one of you. Ningependa kusihi kila mmoja wenu. Let us begin to do that now. Tuanze kufanya hivyo sasa. Those of you are able to come to church. Wale ambao mnaweza kuja kanisa. Come and deposit it with our secretary. Kuja mkape secretary wetu. If you're able to write a check, kama unaweza andika check, you can write it to South B All Nations Gospel Church. Unaweza andika mada ikuwe South B All Nations PEFA Church. And the number of the account will appear in the screen. Namba ya akaunti iko pale kwenye screen. Thank you. Asante. Beginning Monday the 6th. Kuanzia Jumatatu tarehe 6. We shall begin to plaster our school. Tutaanza kuplaster shule yetu. We love you South B. Tunawapenda South B. Together we can do it. Pamoja tunaweza fanya. Sunday 5th. Jumapili tarehe 5. Enjoy. Furahia. And lift the family altar in your houses. Na inua madhabahu ya kijamii katika nyumba zenu. Don't forget. Usisahau. Call many people to view this service. Ita watu wengi wakaweze kuona ibada hii. Subscribe to this service. Hey, jiweke kwenye service hii. The Lord bless you. Bwana awabariki. This is your pastor, Munai. Huyu ni mchungaji wenu, Munai. Bye bye.